Gani Nyayo Nairobi ambapo timu ya KPA imeitandika AAP Kenya seti 3 bila jibu, huku Equity ikitandika Kenya Army seti 3 bila jibu vile vile, na timu ya Kenya Prisons ama Prisons Kenya ikitandika Kenya Forest Service seti 3-1. Good serve. Wala receives it. Proceeds set set. Well defended by Kevin, the captain. Again, another dodge. Mwema attempts to pick it. Ball is still in play. Kevin dodges it. Sam Juma. Busire. Owala. Very, very strong attack. AP not quite putting up the fight that was anticipated. Probably. Well picked, Daniel. The libero tries to set it. Unfortunately, it goes opposition. But that was a fast standing serve by Amun. And there we have it. KPA take it 3-0, 25-17. The last set of the second match of the sixth leg of the Kenya Volleyball Federation's Men League match. Haya basi, sasa tuangalie ratiba ya weekend hii ambapo timu mbalimbali zitakuwa zinakoruzana. Jumamosi hii Prison Central itakuwa inacheza dhidi ya Equity, Prisons Western itakuwa inacheza dhidi ya Prisons Mombasa, KPA itakoruzana na Kenya Forest Service ambao tayari umepoteza dhidi ya Prisons Kenya, na KPA imeshinda timu ya AP Kenya mechi ambayo ilikamilika muda mfupi uliopita leo hii, ambapo siku ya Jumamosi vile vile Prisons Nairobi itakuwa mwenyeji wa Rift Valley Prisons. Haya, tuleke mbele siku ya Jumamosi bado nadhani. Kenya Army utakuwa wenyeji wa Trailblazers, GSU itakuwa napambana na KDF, yani KDF unasema GSU ni raia, na GSU unasema kwamba tutaonyesha kwamba zina mabingo, yani ni utani tu. AP Kenya itakuwa wenyeji wa Vihiga Volleyball Team, pamoja na Prisons Nyanza itakuwa inacheza na Prisons Kenya ambayo tayari imeitandika KFS ama Kenya Forest Service seti 3-1. Weekendi ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili vile vile, GSU bado itakuwa na mechi dhidi ya Prisons Nyanza, Prisons Kenya itakuwa inacheza na KPA, Trailblazers itakuwa inacheza na Prisons Western, na Prisons Rift Valley ama Bonde la Ufa itakuwa inacheza na Prisons Central. Hizi ni mechi za Jumapili, na hiyo ndio ratiba ilivyo. Nadhani kuna mechi KFS Kenya Forest Service itakuwa inacheza na Prisons Mombasa, Prisons Nyanza itakuwa inacheza na KDF, Prisons Kenya itakuwa mwenyeji wa Kenya Army, na Vihiga itakuwa wenyeji wa Prisons Nyanza. Haya, mbali na hayo ni kwamba tuelekee moja kwa moja katika uga wa hapa Nairobi wa nadhani kwamba ni